Mshikilizi wa rekodi ya mita 100 barani Afrika, Ferdinand Omanyala anaangazia mbio zake zijazo katika michezo ya FBK huko Hengelo, Uholanzi tarehe 7 Julai ili kuongeza kasi ya mazoezi yake kabla ya michezo ya Olimpiki huko Paris. Mbio hizi za sehemu muhimu ya maandalizi ya kijana huyu wa nyumbani mwenye umri wa miaka 28 wa michezo ya Olimpiki iliyoratibiwa kuanzia Agosti 1 katika majaribio ya Olimpiki yaliyofanyika wiki mbili zilizopita. Katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, Omanyala alikimbia ndani ya sekunde 9.79, muda wa kasi zaidi mwaka huu, lakini rekodi hiyo imenyakuliwa na Kishale Thompson wa Jamaika aliyetumia muda wa sekunde 9.77 katika majaribio ya Olimpiki ya Jamaika. Training program for Olympics, because you know you can't get into, we have a month, it's a lot of time, but again it's a very short time because you can't do a lot in a month. So with Hangelo, we'll, you know, you're running under pressure, you're running in a different field, you know, a competitive field. So in Hangelo, it will determine, it will show us which part of the race is good, which part is weak, and where to work on.